Bebe tabia yako ni ya kutongoza tongoza watoto wadogo wadogo. Yule msichana ni wa university hata sahi ku attachment. Rudi shule ukasome wewe. Nataka kumwona doza. Maana yule mwanamke ana mdomo kani. Mimi sitaki mchezo kabisa na bibi yangu. Si mimi ni moyo. Sasa unawapataje kwanza ama? Mambo ya mademu, mambo ya nini nimesha. Ufanye nini ndani baba? Bana uable. Alafu wewe una bahati sana. Ningekula vitu vyangu ningepita na shingo hii. Sio tukuletea mimi shida kwenye serikali. Mbona leo yeye anakuja kuniibia? Wewe usinite mwizi. Nataka pesa. Kwa hiyo nitarajie miezi mingapi? Hino mitatu. Umeniweka sana muda mrefu mimi nakusubiri wewe. Shuta shuta ovyo ovyo ndani ya nyumba yangu wanaharibia hewa. Mashuta kwa nyumba yako? Napaja lakini sasa si nikutoa upepo tukapo mbele na shangaa nimepemgongeta.